Yes, mtazamaji wangu wa Captain Yota TV, karibu sana. Hapa tuko Mtwapa, of course. Hapa ni The Yacht ambapo kunafanyika show moja kubwa hatari sana. Ni show ambayo imeandaliwa na Tusker. Bwana Tusker, of course, kaleo na sherekea miaka 100 ya since ianze kabisa, and within those 100 years imekuwa ni wamekuwa na events kibao, wamekuwa na shughuli nyingi, wamekuwa na zinaitwaje, shughuli nyingi ambazo wamekuwa kifanya, mashows nini na nini, lakini baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa kifanya zingine zimeweza kufeli, zimeweza kuisha kabisa, lakini right now wanajaribu kurudisha tena. Na right now kuna show ya kwanza ambayo inaitwa Tusker Next Fest, ambayo leo inafanyika. Wamekuwa wana hosisha wasanii na kutafuta talents za Kenya ambazo zipo vizuri kabisa right now, na inafanyika leo hapa Mtwapa, of course ni Kilifi count. So tumekuwa kwenye event kile ambapo inafanyika, na right now tuko kwenye gate, nataka tuende ndani tuweze kucheki ni vitu gani ambavyo vinaendelea, right, ni kuonyesha mazingira ambapo kila kitu kinafanyika skele right now. Hapa unavyocheki ni washikaji wanapiga tuma interviews za hapa na pale, lakini acha tuende ndani vitu cheki kuna kuaje kule ndani, right. Hapa ni kwenye gate, of course ulinzi uko imara kabisa, lakini ni kujulisha tu kwamba kuna watu kibao ambao wameweza kuja siku ya leo. Kuna mzazi yule mtu, of course ni Mambo Mseto wa kutoka Radio Citizen. Show ni kubwa sana ambayo iko ndani right now. Unacheki bango kubwa hapa ni la Tusker, maanisha kwamba event yenyewe ni ya Tusker kabisa. So nikwambie tu kuna mastaa wengi sana ambao wanakuja siku ya leo, na radio wengine wameshafika, kina Dog Rich, kuna Empire amefika siku ya leo watakuwa na perform, lakini pia kuna kina Khaligraph Jones, kuna tetesi kwamba wapo wasanii wengine fe na gitu, lakini pia yuko Nasha Travis ambaye ni wa nyumbani kabisa. So siku ya leo pia atakuwa ana perform, so yeye ni msanii wa kike ambaye yuko kwa show ya leo. So nijulishe tu kwamba yeye ni baadhi ya wale wasanii ambao walikuwa kwenye mashindano na wakashinda, walikuwa kwenye nafasi nzuri, of course wakashinda ile. Kwa hiyo tutakuwa tuna expect ko cheki kwamba wana perform siku ya leo sehemu hii. Stage yenyewe unaicheki, unaiona inang'ara, inakaa sawa kabisa, of course imependeza sana, imepigwa mikarangizo fulani, yes, tuseme vitu kama hivyo. Right now kwenye stage kuna majamaa fulani wamepewa platform, wana rap kidogo, nikuoneshe tu vile ambavyo wanafanya. Ni freestyle ambapo wamepewa nafasi, wanapiga vitu vya kwa arena. Yes, so watu ni kuanzisha tu event, of course siku ya leo hao ndo wanaanzisha, lakini baadaye utakuwa na wale mabig bazuzi ambao wana perform. Kunaye OG Khaligraph Jones ambaye atakuwa na perform sasa, lakini pia kuna Fena Gitu. Right now unacheki watu washaanza kujaja, lakini mida yake itakuwa na jaa zaidi, anakuwa na jaa sana sehemu hii na kucheki kwamba wanakuja kucheki show vitu kibao sana vitakuwa vinafanyika hapa Tusker next fest. Ni show kubwa, bango lenyewe ndio ile hapo linaonesha pale juu, inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kinapendeza zaidi. Mbosset of course amekuwa live kupeleka event ya leo, lakini zipo media nyingine ambazo zimefika sehemu hii. Mimi niko hapa ni Captain Yota, of course Vuma Extra TV online, tuko ndani kabisa. Yes, unajua sio tukosi vitu kama hivi, watu wamejaa sehemu hii ameng'arang'ara bana kupendezesha furahisha. Unajua ni weekend ambao imeanza kwa mbwembwe bana, au sio bana? Watu wanajibamba bamba sana, watu Tusker wamepiga ma uniform zao nini na nini, kisha kwamba wana represent brand ya kwao ya Tusker kabisa. Aha. Backstage ni sema mbao koko nyuma, wasanii tayari washafika, lakini sijajua kama tutapata nafasi ya kuenda kule nyuma na kupiga nao story, lakini nitakwenda kuchekia, lakini ukitegea show nzima, ukitegea channel yetu, tutakuwa tunakuwekea performance za wasanii ambao watakuja siku ya leo sehemu hii. So right now mimi nataka ku sign out, lakini na majamaa zangu ambao nataka ikakuoneshe Empire amekuja vizuri, by the way ni msanii ambaye amekuja akiwa amejipanga zaidi kushinda wasanii wote ambao amekuja sehemu ya leo. So nitakuonesha, amekuja na madancers, amekuja na manager, amekuja hadi na
apige picha wake, dances kibao. Yani ni msanii ambaye full package. Huyu hapa anaitwa Empire Tolek, of course tunamjua. Siku ile atakuwa na perform. Huyu hapa jamaa. Yeye apige fegi sana. Kwa fresh. Kama ka, huyu hapa ndo Empire mwenyewe ambaye siku ile atakuwa na perform. Sijajua. Toleka na Toleka. Mfaya msanii wa kwanza ni Mombasa. Mfaya msanii wa kwanza Nairobi. Ni vile muda na mashetani zinalipeanaga siku moja kwa Mungu ni siku 40. Siku moja kwa shetani ni siku milioni. Leo kuja uone show ambayo haijai kwa kawaida. Hapa niko na madasa ambao angalia shining. Everybody's about money. Yeah. Yeah, tazamaji hao ni madancers wake Toleka Empire ambao watakuwa na perform siku ya leo. Una kitu gani cha kusema kidogo? Tuko hapa na kaka Empire kufanya kitu, yani club yachi na Mombasa coast waone kazi ambayo ina jokeza na msanii Empire. Na madancers wenyewe waone coast kwa kuna madancers lazima uangalie nje. Tunataka kuonyesha kitu kwa in local street kuna talent ambayo inaweza fika international. Pamoja sana. Yeah, so ni hao. Tutakotegea kwenye stage kutakuwa kunafanyika kitu gani? Wasemaje? Right now kuna burudani ambayo inaendelea sehemu ile. Pale kuna jamaa anaitwa DJ Flash. Yuko pale tunapiga sherehe zake, lakini ndio sehemu ambayo show inafanyika. By the way, mazingira mazuri sana. Ukicheck side ya kule mwisho kabisa ni sunset bana. Au sio bana? Unajua bana, vitu vya kipwani pwani huko. Bahari kwa hii side au. Au sio? Na sign out, lakini baadaye tutarudi na performance za wasanii, lakini pia na mambo mengine ambayo atakuwa anafanyika siku ya leo sehemu hii. Peace.